Mambo vipi Tanzania? Jina langu Queen Edward Waloleza TV. Na leo katika kipindi chetu cha Kitchen Party tuna mada inayoitwa kuvunjika kwa ndoa. Nashukuru mtaalamu wetu hapa kafika. Karibu Clemens Mwandambo. Asante, nashukuru sana. Nipo kwa ajili yenu siku ya leo, tena nimekuja na ni vizuri kutega masikio yenu na macho yenu tayari kutazama Loleza TV katika kipindi cha leo. Sipendi kupoteza muda. Siku ya leo kuhusu talaka. Nimeandaa mada kadhaa, lakini nafikiri nitazungumzia mada moja au mbili, lakini ngoja niwatajie ni nini hasa kinaweza kuwa chanzo cha uvunjikaji wa ndoa. Uvunjikaji wa ndoa unaweza kusababishwa na vitu kadhaa. Moja ni kuwa na mpenzi kabla ya ndoa. Kuwa na mpenzi. Pili, kufanya mapenzi kabla ya ndoa inaweza kuwa ni chanzo cha kuvunjika kwa ndoa. Pia kuwa na mitazamo tofauti kwa wale wachumba au wanandoa wapya. Wanapokuwa na mitazamo tofauti pia inaweza kuchangia uvunjikaji wa ndoa. Lakini pia mtoto au kijana au msichana aliyeoa au kuolewa, anapokuwa alikuwa akipendwa sana na wazazi wake kuliko mchumba wake, au akaendelea kupendwa mpaka ndani ya ndoa yake, inaweza kuwa ni chanzo cha uvunjikaji wa ndoa. Kingine, dini. Watu kuwa na dini tofauti inaweza kachangia pia. Alafu asili ya jinsi Mungu alivyotuumba kati ya mwanamke na mwanamke na mwanaume isipotimia, basi ndoa inaweza kuvunjika. Sasa labda ndugu watazamaji, nitaanza na kipengele cha kwanza, kuwa na mpenzi kabla ya ndoa. Sawa? Unajua kabla ndoa niende kwa mtoto wa kike. Sio kama napendelea, lakini niende zaidi kwa mtoto wa kike, lakini pia mtoto wa kiume. Ni kwamba anaweza kuwa mtoto wa kike alikuwa na mpenzi kabla ya ndoa. Sawa? Sasa amechumbiwa. Sasa ana mpenzi pia ana mchumba. Sasa wakati huo unakuta huyu binti anampenda sana mpenzi wake kuliko mchumba wake. Kwa hili linaweza kuwa tatizo. Sawa? Ni kwamba huyu mpenzi, sawa? Kwa nini anampenda mpenzi wake? Anampenda kwa sababu mpenzi wake ndio yuko moyoni. Mpenzi wake yuko moyoni, lakini mchumba hayuko moyoni. Lakini kwa nini asiolewe na mpenzi wake au nini? Ni kwa sababu mpenzi wake hana mpango wa kuoa, lakini mchumba ana mpango wa nini? Wa kuoa. Sawa? Mtaalamu, naweza kunipa tofauti kati ya mchumba na mpenzi? Tofauti kati ya mpenzi na mchumba. Ni swali zuri, inawezekana hata watazamaji wetu pia hawaelewi. Lakini mpenzi ni yule ambaye mna mahusiano ya kingono yasiyo halali, yasiyo halalishwa na dini au na mila na desturi. Yaani ninaposema mila na desturi, maana yake wazazi hawatambui mahusiano yenu. Inawezekana wazazi wakawa wanafahamu kwa maana uhusiana, lakini sio rasmi, hajapokelewa na ukoo. Unaelewa vizuri? Mchumba ni mtu aliyehalalishwa na ukoo, aliyehalalishwa na familia. Huyu ni mtu halali. Unaelewa vizuri? Ni mtu halali ambaye anaweza kuingia nyumbani, akaongea na baba mkwe, na kama kuna tatizo anaweza kawashirikisha wako. Lakini mchumba, matatizo mnayamaliza wenyewe. Mnaelewa vizuri? Ndio tofauti iliyopo. Sasa nakuta binti ana mpenzi. Sasa nakuja. Huyu binti anampenda mpenzi wake. Kwa bahati mbaya huyu mpenzi hana mpango wa kuoa. Sawa? Anaolewa na mtu mwingine nje ya mpenzi wake. Kwa sababu yule mtu mwingine ana usongo wa kuoa. Sasa huyu mwenye usongo wa kuoa ndiye hutimiza masharti ya familia bila kujua kwamba kuna mwanaume mwenzangu anayependwa kuliko mimi. Sawa? Na mara nyingi hawa wapenzi huwa ni waharibifu sana ndoa za watu. Kwa sababu anapendwa, unakuta huyu mchumba huyu mpenzi huyu analala na huyu mwanamke wakati mwingine hata bado siku tatu kabla ya harusi. Na wakati mwingine huleta matatizo. Inawezekana kweli? Yeah, inawezekana. Kwa sababu binti moyo wake uko kwa huyu mwanaume. Kwa hiyo matokeo yake unakuta huyu binti anakuwa tayari kulala na huyu. Kwa sababu moyo wake haupo kwa mchumba wake. Ila anakuwa na mchumba ili kutafuta heshima kwa jamii, kwamba yeye ni mke wa mtu. Lakini lile penzi haliko kwa huyu ambaye kampa heshima katika jamii. Unaelewa vizuri? Yeah. Sasa hatari iliyopo. Mara nyingi ndoa za namna hii, hata mtoto wa kwanza anakuwa wa mpenzi kuliko wa mume muoaji. Kwa sababu unakuta binti bado wiki moja kabla ya harusi yake au bado siku tatu kabla ya harusi yake analalana na huyu. Na wakati mwingine huyu hubahatika kumpa mimba. Sasa mwanaume anamuoaji sasa. Anapooa hujikuta anatembea na mwanamke ambaye tayari ana mimba bila ya kujijua. Na ndoa hii unakuta exactly miezi 8 au 9 baada ya ndoa mke anajifungua. Mwanaume si lazima ushtuke hapa. Inategemea. Kuna wanaume ambao hupenda kupita kiasi. Sawa. Nasa lakini unakuta mwanaume anapenda kupita kiasi. Amempenda mno mke wake. Lakini mwanamke sivyo anavyompenda ujamaa. Yeye yuko naye mpenda. Kwa madhara yake ni wakati mwingine anaweza kazaliwa mtoto, na mwanaume yule wa ndoa mwenyewe atakaposhtuka kama mtoto sio wa kwangu, ndoa haipo. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo inaweza kuwa ni chanzo cha nini?
cha talaka kwenye ndoa. Kwa sababu ameshtuka kwa maana mtoto aliyezaliwa sio wa kwangu. Kwa hiyo kuna wanawake wengi ambao hujikuta wanazaa nje ya ndoa kwa sababu ya mapenzi yao yaliyo nje ya ndoa. Ni moja ya madhara hatari na mabaya sana. Mwanamke ndio mwenye uhakiki mtoto ni wa nani. Nakuja narudi sehemu nyingine. Unaelewa vizuri eh? Yeah. Huyo mwanamke tena madhara yake mengine ya kuwa na mpenzi nje ya ndoa. Kama nilivyosema ni kwamba anakuwa hana hamu ya tendo la ndoa na mwanaume wake. Hamu yake inapokuwa nje ya ndoa anajikuta akiendelea na yule. Sasa matokeo yake huyu mwanaume aliyeko ndani anapokuja kugundua kwamba no, kuna mwanaume mwenzangu pia ndoa iko hatarini, atakapothibitisha kwamba kuna mtu na wakati huo yeye hatimiziwi kile anachokitaka, alafu anagundua kwamba kuna mtu anayetimiziwa, matokeo yake ndoa haipo. Lakini pia inaweza kama mwanaume hatimiziwi kwa kutokutimiziwa kawa na maamuzi mengine akaamua kutoka nje ya ndoa kwa sababu huko hatimiziwi. Kwa mwanamke ana mpenzi, mwanaume ana mpenzi nje ya ndoa. Kwa wote wana mapenzi nje ya nini? Ya ndoa. Sasa hapo ndoa inakuwaje? Inakuwa hivi. Unaweza kutoka bahati mbaya yule mwanaume, alipotoka nje ya ndoa. Alafu akakutana vitu vizuri kule nje. Basi wanasema, wataalamu wanasema ukionja asali kuna uwezekano ukachonga mzinga. Unazuri eh? Kwa sababu asali ni tamu. Kwa kuna uwezekano ile ikawa ndio ndoa halisi kuliko hii. Matokeo yake hapa ndani hakuna mapenzi. Na kuhusikana kwa mapenzi ndio mwanzo wa talaka. Aidha mwanamke alikuwa anatoka wivu karudi kwa manaibiwa, au mwanaume akanogewa kule mwanamke akaamua kuchukua mume mzima mzima. Sawa, kwa sababu alikuwa anakosa kitu. Tayari ndio amefanya nini? Imevunjika. Kuwa na mpenzi kabla nini? Ya ndoa. Ambayo ukienda hii hoja inafanana na kuwa na mapenzi, kufanya mapenzi kabla ndoa. Vinaendana, ni kipengele cha pili. Kufanya mapenzi kabla nini? Ya ndoa. Kufanya mapenzi kabla ndoa pia unaweza kukuta mwanaume uliokufanya naye kama mapenzi kabla ya ndoa, aidha na maumbile makubwa au maumbile fulani ambayo alikuwa akifiti umbile lako kule ndani. Yaani akipirika kule ndani alikuwa anakugusa vizuri. Kwa bahati mbaya unakuja kuolewa na mtu umbile lake ni dogo kuliko la yule. Sasa akiingiza ile kitu unaona ni kama kanaelea elea hivi. Umeelewa vizuri? Yaani haifiki unavyotaka. Sawa. Kwa matokeo yake utajikuta unapenda sana kutoka kule nje. Au wakati mwingine aliye nje alikuwa na umbile dogo ambao alikuwa akikufiti vizuri. Unakuja kuolewa na mtu ambaye umbile lake ni kubwa. Matokeo yake anagonga ile cervix, anagonga mpaka unapata maumivu. Alafu matokeo yake unachukia ndoa. Kila anapokaribia tendo la ndoa unachukia. Unapenda kwa jamaa yako yule ambaye umbile lake ni dogo, ni size yako likikugusa linakukuna vizuri. Kwa matokeo yake unamchukia mumeo, unampenda mpenzi wako na hatima yake ni nini? Ndoa fanya nini? Kuvunjika. Sawa, kuwa na mpenzi kabla ndoa. Lakini pia unaweza kuwa ulikuwa na mpenzi anakufanyia tendo la ndoa kinyume cha maumbile. Sasa mtu anayefanya kinyume cha maumbile, ulinogewa na kale kamchezo kufanyia kinyume cha maumbile. Kwa bahati mbaya unampata huyu mume wako sasa ambaye ndio muoaji, hajui kufanya kinyume cha maumbile. Sasa matokeo yake ni nini? Nitavunjika ndoa kwa sababu utajikuta lazima uibe muda uende kule kwa jamaa akakufanyia kinyume cha maumbile. Mwelewa vizuri? Au kuna mtu mwingine amezoea ile mapenzi ya asili. Mwanamke chini, mwanaume juu. Na ulizoea kucheza sarakasi mara juu mara chini. Umemkuta mtu sarakasi hajui, yeye anaenda mapenzi ya asili. Mama chini, yeye juu. The end. Utaona kama umeolewa na lidudu. Utachukia ndoa yako ndani ya nyumba. Utaenda kwa yule mpenzi wako ambaye mlizoea kugalauzana mnacheza sarakasi kwenye sita kwa sita. Kwa mapenzi kabla ndoa yana madhara yake makubwa sana. Kwamba unaolewa na mtu mwenye hamu ya kuoa na wewe una hamu ya kuolewa lakini huna mapenzi naye. Kwa hiyo ni madhara makubwa sana. Kwa vyote hivi hupelekea ndoa kufanya nini? Kuvunjika. Sawa? Kwa sababu mwisho kutakuwa hakuna upatano kati ya watu wawili. Kwa vitu vidogo vidogo kama hivi. Nimezungumza vipengele hivyo kwamba kuwa na mpenzi kabla ndoa au kufanya mapenzi kabla ndoa. Yes. Kwa sababu kuwa na mpenzi kabla ndoa ni jambo hatari sana. Ni heri akakuwa huyo mpenzi wako. Na kwa bahati mbaya ufahamu wa watu kwamba huyu hana mpango wa kunioa. Ndio hivyo, Mungu alificha kitu kikubwa sana. Yes, lakini anapenda anachofanywa na yule mtu ambaye hana future naye. Lakini mtu anemtengenezea future hamjali. Anajua kabisa huyu mtu aliyenioa, hii ndio future yangu, ndio maisha yangu. Sasa anashindwa kumjali huyu mtu ambaye kampa heshima katika jamii. Kwamba huyu mtu ni mjali. Anaenda kumjali mtu kwa ajili ya kuvuana chupi basi. Kwamba huwa ananifanyia hivi, huwa ananifanyia hivi. Ndio anayempenda lakini? Anampenda lakini
huyo mtu hana mpango wa kumuoa, hana mpango wa kumtengenezea future, hana mpango wa kumjengea heshima katika jamii. Kwa hiyo hilo ni tatizo moja kubwa sana. Kuyajua mapenzi, kuwa na mpenzi, mkashirikiana ni kama vile ilikuwa ndoa. Sasa matokeo yake huyu anayekuoa inakuwa kama ni ndoa ya pili. Kwa sababu huyu mpenzi wako huyu wa kwanza amekufanya sana, kwa matokeo yake hakuna asichokijua, anajua kila kitu. Inakuwa nayo ilikuwa ni ndoa na inao nini? Ni ndoa. Ni ndoa. Kwa matokeo yake unakuwa na ndoa mbili. Kwa hiyo hata huyu anayekuoa kunapewa heshima tu kwa sababu amekuja kwa wazazi. Lakini kwa ujumla una waume wawili. Kwa sababu kwa asili ndoa ni kule kulalana. Ndio ndoa yenyewe. Sasa yupo amealia kulala, amekugeuza mpaka nyuma akakulala. Amekuja mdomoni akakulala. Amekuja si kila mahali amekulala. Alafu unaenda kuolewa. Unaelewa vizuri? Samahani, sasa mimi naomba niishie hapo. Na nifikiri naeleweka vizuri. Inaeleweka. Kwamba hii mada, vipengele vingine nitavizungumzia katika masomo yajayo. Lakini ningependa kwamba kwa hili niishie katika vipengele hivi viwili. Na nafikiri vinaeleweka. Vinaeleweka sana. Kikubwa labda kwa watazamaji wa Loleza TV, nachopenda kuambia ni kwamba wakae mkao wa kula. Vinakuja vitu vya moto mbele ya safari. Kuhusu kitchen party, endelea kusikiza kipindi cha kitchen party. Kila kinaporushwa hewani nitakuletea mada moto moto kila wakati, ili wewe kijana na wewe msichana uweze kujifunza habari ya ndoa, habari ya uchumba, habari ya mapenzi, na ikiwezekana habari ya tendo la ndoa. Shukrani sana. Asante sana. Na huu ndio mwisho wa kipindi chetu cha Kitchen Party. Na leo tulikuwa na mada inayoitwa kuvunjika kwa ndoa. Endelea kuwa nasi kwa kusubscribe YouTube channel yetu. Au kwa njia rahisi bonyeza sehemu ulipoandika subscribe. Pia unaweza kulike, kucomment na kushare. Ulikuwa nami Queen Edward wa Loleza TV.